Asante sana. Mimi nataka kuongea kuhusu hii maandamano ya Gen Z. Na tumeona Ruto ameweza kuua. Lakini jambo ya kuweka uchungu zaidi ni kusikia Ruto jana alisema wenye waliingia parliament, vijana waliingia parliament, au ni wezi, lazima watafutwe. Alafu on top of that anatuambia nataka dialogue na the same vijana. So niko na swali mbili bwana William Ruto. Unaenda kukutana na wanjabazi ama Gen Z? Juu kama wenye walikuwa bunge, hao si majambazi. Hao ni vijana wenye wanataka haki yao. So ukiita for dialogue. Alafu unaita the same vijana wenye waliingia parliament. Mimi nashangaa unaita majambazi ama unajikoroga. Number 2, au wabunge wako wenye walivote no ama wenye walivote yes. Nasikia sasa wameanza kufanya campaign kuzunguka kutuweka kwa box wakituambia they are sorry. Which sorry? Hao ndio majambazi. Wanataka wapore raia. Wanataka wapore citizen. Hao ni wakora sana. Wapore masikini wa inchi. So hao ma MP wote, na mimi nataka kuambia vijana, tulianza na tunaendelea. Kwanza kwetu Kiharu, Kiharu constituency, kwa mumbuki anaitwa Didi Nyoro. Na mimi nimesimama hapa nikimwambia hivi, ile forum utafanya Kiharu, ile forum tuta make sure, lazima uende kwa media, lazima ujitokeze na uombe msamaha. Na ile msamaha na si ya mdomo pekee. Sisi Kikuyu, we know how to take oath. Lazima uchukue oath this time. Kwa sababu ile oath ya bunge, wewe ulienda ukasema uta protect raia au wa protect. So Dede Nyoro na wabunge wote wa Murang'a, nyinyi wote mlivote yes. Lazima tufanye oathing na nyinyi. Kwa sababu mko na mchezo mbaya. Hamwezi tusikiza. Na mnaambia bwana William Ruto mlikuja mkasikiza raia. So nasema hivi, wabunge wote wa Mount Kenya, tunaanza na Murang'a County, lazima tufanye oathing na nyinyi tena. Kwa sababu sisi wenyewe ndio wengi na tunawatuma bunge tukiwa watu wengi. Lakini kwa sika masuala yetu ambayo tunaita masuala nyeti, nyinyi bunge hamwendi kututetea. Mnaenda kutupewa 2 million na shame on you Dede Nyoro. Na wewe unataka kusupport juweni mbunge wangu wa nyumbani. Mbunge wangu hapa Nairobi Mwenje alivote no kwa sababu sisi tulikuwa tumemtuma. Lakini wewe huko UDA hauwezi sikiza watu wako. Ulienda ukavote yes. Sisi tuhangaishwa na mataxes. So ile 2 million unaweza kupewa. Ile 2 million unaweza kupewa ili uvote yes. Lazima urudisha kwa treasury ili mambo yende sababa. Kwa hiyo mengi na machache, na washukuru sana. On Tuesday tuko na nyinyi bumper to bumper. Asante sana.